really, Anne? Really? Says, how connect to me happen? I can explain. Explain? Me, I'm thinking you're my friend Kumbenauta. You go behind. Seth, please kiss him. Seth, please kiss him. I promise! Mm-hmm. Kuna kitu inaendelea. Misi mjinga, Anne. Nilikuwa nimechill na Charlie, akaniacha kwa mata. The next thing, I'm going to drop home. Wow! What's that mna juanaje? How? Anne. Huh? Tia hivo, sis. Miaje? Oh, wait! Inesiku kwa dress and venyu ulikuwa nemba. Mara sikuwa Anne, ulikuwa nashindu kiniambia. Tio, Charlie ana pesa, ndio ni mwache umwende. Right? Please, son. Akuna, staki. There. No. You need to leave. Come on, sis. Come on. Imagine, ini kitu tunazasikizana. Unajua nini? It's either hame, ama ni hame. Sababu sisi ishi nyumba moja naye. Sijawahi kumuona Ses akiwa na hasira kama hivi, amevurugwa mtoto wa kike. Manzi? Kulienda ajabu na mbee. Hebu atuambie.